You have got a big gravity wave coming your way. You have to launch now. Did he say gravity wave? Hii filamu inahusu mambo ya anga, yani kuhusiana na mwezi kudondoka duniani. Inasema kwamba mtendaji wa NASA mwana anga na mwanazaria wa njama usafiri katika anga za juu ili mradi kuzuia mwezi usianguke duniani. Lakini baada ya kugundua kwamba siku za karibuni mwezi una uwezekano mkubwa wa kuangukia dunia, ndipo wanapanga mbinu ni jinsi gani wanaweza wakazuia jambo hilo. Ndipo wanafunga safari kwenda kuzuia mwezi ili mradi usifike kwenye dunia wakiwa na vyombo maalum. Na baada ya kufika huko, kuna mambo ambayo ya kustaajabisha kabisa ambayo wanakutana nayo. Kwa hiyo hii ndiyo hadithi fupi ya filamu ya Moonfar. Filamu hii inatoka February 4, 2022 USA. Director anaitwa Roland Emmerich, starring anaitwa Halle Berry, kuna Patrick Wilson, kuna John Bradley, kuna Michael Pena, kuna Chase Plummer, kuna Kelly Yu, kuna Donald Sutherland. Bajeti ya hii filamu kwa utengenezaji ni $140 million. Ni filamu ambayo ni mzuri na husiana mambo ya anga, filamu ambayo itatoka 2022. Kwa hiyo tusubirie mambo mengi kuhusu hii filamu. Na pia filamu hii ukiangalia ni filamu ambayo inaonyesha ni filamu kali. Kwa hiyo tusubirie kwa hamu kuweza kuitazama filamu hii ya Moonfar, filamu ambayo inatoka 2022. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kwenye channel yetu pendwa ili mradi tuweze kuwa pamoja. You have got a big gravity wave coming your way. You have to launch now. Did he say